Tunaona Wakenya wanakufa. Tunaona Wakenya wanasombwa na maji. Na mnasema tumenunua bot. Eric Omondi, hata kama amekutukana Sakaja, una deserve kutukanwa. Hata afadhali Sonko. Hata afadhali vile Sonko alikuwa hapo. Eric Omondi, tosha. Hiyo mambo ya kuentertain madem TikTok hiyo na kupiga tu ma selfie sijui nini na hizo kuitisha tu ma press kwa ofisi. Tumesema imefika mwisho na tunasema Eric Omondi, tosha. Okay. Tuko na kijana wetu, kijana shupavu. Kijana ambaye anatetea watu. Kijana ambaye anapigania watu ambaye si mwingine ni Eric Omondi. Kijana Eric Omondi tumemuona hata kwa vyombo vya habari amejitokeza kutetea hata mpaka wasanii. Sasa hii tumeona amejitokeza kutetea wale watu wamekumbwa na mafuriko. Na ile kitu mimi nasema, Eric Omondi, sisi tuko nyuma yako. Hii kitu ambaye Sakaja aliambia Wakenya amenunua boat. Hizi boti ziko wapi? Zilinunuliwa ziwekwe ndani ya room kama box ama zilinunuliwa zifanye nini? Ama zilinunuliwa ni kama toy ama ni kama nini? Maana hizi boti hatuoni zikifanya kazi. Tunaona Wakenya wanakufa. Tunaona Wakenya wanasombwa na maji na mnasema tumenunua boat. Mimi ile kitu ninaunga Eric Omondi mkono. Eric Omondi, hata kama amekutukana Sakaja, una deserve kutukanwa. Maana sasa hii ni mchezo. Kwani ulikuwa tu unalete ahadi zenye hazina kutimia? Sasa hii watu wanabebwa na maji. Ukiangalia manyumba zimebebwa na maji. Ukiangalia mifugo imebebwa na maji. Ukiangalia hata vitu za Wakenya kutumia zimebebwa na maji. Na wewe uko tu hapo kwa ofisi, uko tu hapo kwa ofisi ni maselfie. Uko tu hapo kwa ofisi unasema ati sasa wewe ni gavana. Mimi nasema Eric Omondi anatosha. Na Eric Omondi yeye ndio kiongozi ambaye tunaona akona roho ya Wakenya, akona roho ya wana Nairobi. Na mimi nasema Eric Omondi umetosha kukua governor. Wacha mambo na MP ama senator. Umetosha kukua governor. Na tunakutaka wewe Eric Omondi ukuje hapa Jakaranda. Kuja hapa Jakaranda Eric Omondi na ukuje tushikane. Na namba yangu ndio hii nakupatia. Ni 0791428523. 0791428523. Kuja tushikane na tuendelee kusaidia hii Nairobi. Kazi ya Sakaja yani kuitisha tu press conference kwa ofisi. Badala kuja kwa uwanja kwa umma, akuje kwa macho za watu. Yani kuitisha tu ma press conference kwa ofisi. Kwani alichaguliwa ndani ya ofisi ama alichaguliwa kwa watu? Tunakuambia tunasema hizo mambo na kupiga mapicha hizo na kupiga mapicha kama billboard tukuonenge tukitembea tu naona na madimples nazo unakuja unapata. Hata afadhali Sonko, hata afadhali vile Sonko alikuwa hapo. Sakaja na wewe umezidi zaidi na una entertain pia madem tu TikTok. So tunakuambia Sakaja, hiyo mambo ya kuentertain madem TikTok hiyo na kupiga tu ma selfie sijui nini na hizo kuitisha tu ma press kwa ofisi. Tumesema imefika mwisho na tunasema Eric Omondi tosha. Na Eric Omondi kuja Jakaranda, tunakukaribisha Jakaranda na tutafanya na wewe kazi. Na wewe nimekuambia Eric Omondi, tunakupandisha cheo, unastahili kukua governor. Hakuna mwingine kama wewe. Tunasema kama sio wewe ni nani mwingine tena? Eric Omondi tosha. Sakaja tawe.